Ni hatari kuvuka barabara bila kuzingatia taa za barabarani. Taa za barabarani zina rangi tatu: nyekundu, njano na kijani. Kila rangi ina maana yake. Taa ya rangi nyekundu inapowaka, madereva wa magari hutakiwa kusimamisha magari. Hapo waenda kwa miguu huruhusiwa kukatisha barabara. Taa ya rangi ya njano inapowaka, huwataka madereva kujiandaa kuendelea na safari, pia waenda kwa miguu kutovuka tena kwa wakati huo. Taa ya rangi ya kijani inapowaka, huwataka madereva kuondoa gari. Hapo waenda kwa miguu hawaruhusiwi kuvuka, kwani ni zamu ya magari tu. Upuuziaji wa taa za barabarani husababisha ajali.